Nafasi hii itumikie wananchi, sio kuja kucheza segere. Kama unavyoniona hapa, niko ofisini kwa ajili ya kufanya kazi, kutumikia wananchi wangu wa mtaa wa Misugusugu. Ninajisikia furaha, ninajisikia amani, kwa sababu ndio maana nimeomba kazi hii, ili niwe sehemu ya Watanzania ambao wanatumikia serikali yao ya mtaa. Nina furaha sana kufanya kazi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama mjumbe wa serikali ya mtaa. Jamani, asante sana tena, ninawapenda. Bye bye.